Na mtazamaji tutoke huko wilayani Musoma mkoani Mara tuelekee mkoani Morogoro ambako baada ya kutumikia kwa kipindi cha miaka 12 katika nafasi ya makamu mkuu wa chuo cha Waislamu Morogoro MUM Profesa Hamza Njozi amestaafu rasmi nafasi hiyo alianza kuitumikia mnamo tarehe 1 ya mwezi wa 3 mwaka 2007 na ilipofika tarehe 28 mwezi wa 2 mwaka huu 2019 ametandika daruga hilo rasmi. Katika salamu zake za shukrani kwa wana MUM kwa ushirikiano mkubwa aliyopata katika kipindi chake chote cha uongozi, Profesa Hamza Njozi ametaja siri ya mafanikio ya muda wake wote katika uongozi. Baada ya kukaa katika kipindi nafasi hii ya umakamu kwa muda wa miaka 12, kuna mambo mengi sana yametokea hapa chuoni, na kwa hiyo ni wajibu wangu kwanza kuwashukuru wanajumuiya ya wachuo hiki cha Waislamu Morogoro. Kwanza kwa ushirikiano ambao nimeupata. Lakini vile vile nisitize kwamba katika jambo ambalo ni muhimu kwenye taasisi yoyote ni ule mshikamano wa wanataasisi. Hiyo ndio nguvu ya ndani. Kwa hiyo sisi tumedumu kwa muda wote huo kwa sababu ya kuwa humu ndani wenyewe tukawa tumshikana kwa muda wa kipindi chote hiki. Mbali na shukrani, Profesa Njozi amehitimisha kwa kutoa wosia na nasaha kwa wana MUM. Ningependa kwamba mtoe wahitimu waliokuwa bora. Mtu akitoka na diploma hapa, basi kila anakokwenda iwe akitoka na degree yake hapa, popote atakapokwenda ibakie kwa degree, sio akifika hapa inakuwa diploma, akifika hapa inakuwa certificate. Nafasi hiyo ya umakamu mkuu wa chuo cha Waislamu Morogoro MUM kwa sasa inashikiliwa kwa muda na Daktari Abdallah Tego. Dr. Tego sasa hivi atakuwa ndio vice chancellor. Lakini yeye anashikilia tu kwa muda. Kwa niaba ya wafanyakazi sina mengi, nikushukuru tu kwamba uliyofanya ni mengi, tumekuwa na matatizo mengi, lakini umechukua hatua mbalimbali za kuponya chuo hiki. Ni nyingi. Lakini moja wapo mimi nalikumbuka sana lile uliloamua tupeleke vijana wetu wengi kwa mpigo wakasome PhD waje wakinusuru chuo hiki. Na kama si uamuzi huo leo tungekuwa kama Bagamoyo na vyo vingine ambavyo havijapata kibali cha kuendesha kuchukua wanafunzi kwa kozi yoyote. Kwa mambo ambayo ameyazungumza profesa katika hotuba yake ya kuaga, kwa kweli amezungumzia, kwanza ameanza na nukta kubwa mbili ndio hizo alizokuwa anazizungumzia. Nukta ya kwanza ni shukrani, ambazo ukiona ile shukrani jinsi alivyozipanga tu zile shukrani zake utagundua kwamba huyu VC aliyepita ni VC wa watu wote. Kwanza ameanza na wale wafanyakazi wadogo wadogo. Yaani angalia, anaanza kuwashukuru wafanyakazi wadogo wadogo. Ukiangalia kiongozi mwingine, kwanza utaona moja kwa moja anaanza kuwataja viongozi wakubwa kama ma-DVC wake na ni wake, lakini kwanza anaanza kuwashukuru ma-secretary, anawashukuru watu wa chai, anawashukuru, yaani anakuja ndio anakuja kwenye ngazi kubwa. Kwanza uone kwamba yeye kila mtu kwake yeye ni sawa. Kusema kwa kweli ni tukio lenye furaha kama ambavyo niambiwa, lakini pia ni mazuri. Na kusema kwa kweli tumejifunza mengi kupitia katika uongozi wake, katika harakati zake mbalimbali za kushawishi chuo kiendeleza. Kama ambavyo tunajua, ukisoma historia ya chuo hiki kutoka 2004 mpaka 2019 ni miaka zaidi ya 15 tena na zaidi. Mimi kutundo cha kuondoka profesa kimenisikitisha, nipata huzuni kutokana, ndio aliyotulea, ndio aliyotusaidia mpaka tukapata ufadhili wa kusoma masters PhD. Kwa kweli kwangu mimi ni pengo kubwa sana. Kwa mimi ni maana kwamba ndio natakiwa tulichukulie kwa uzito wake, kama mwenyewe alivyotusisitizia. Ni swala zima la kujitahidi kutoa product zilizokuwa bora zaidi. Kombaini kitokea mwanafunzi mtokea hapa chuo cha Waislamu Morogoro, yani awe tofauti.